nimefurahi sana my good friend hapa Karumba, the Gen Z, the bunge ya wananchi youth wing spokesperson. Lakini unaweza ongea kizungu mingi. We have been talking, this country imekuwa na watu wanaongea very good elaborate plan about revolution ya nchi. But my friend, it fails at implementation level. Tomboya alikuwa hapa anaongea kizungu, my friend. Alikuwa anaongea kizungu, wazungu wanapiga makofi wanachoka. Tulikuwa na akina huyu wa Amerika. So hii revolution iko na kila mtu. We have our Karumba here. Ana set the pace. Na sisi kama politicians, influencers tunaingia pale. Na kuna implementers. Sasa mimi want to go straight to the current political affairs. Na nianzie na hii ya Homa Bay. Kuna kitu moja hapa wa maskari wetu wananyanyaswa. Ya kwamba mnakusanya from all over police stations. Muenda mfanya drill, mumanage crowd, lakini allowances hampatiwi. Hii ni makosa kubwa sana. Polisi ananyeshewa, anafanyishwa kitu kidogo, mambo mingi, ana control the crowd, anaweka security. All of a sudden kuna watu wanakuja na VIP. Wao ndio wanapata hizi per diem. Bwana Murkomen, lipa watu wako na familia pia. Hii ni social justice movement inatetea wa mapolisi. Mtu hawezi shinda hapa amehang kuduki kilo 7. Alafu mtu anakuja na suti tu amehang kwa gari ya politician hivi na macho ina igushi, anapewa hiyo pesa. Hapo sasa vipindi hizo Murkomen uangalie. Tetea polisi na walipo per diem. Si bwana polisi anaenda pale anakula gumu na kahawa ya Burundi. Alafu kuna mwingine amehang tu kwa gari. Yeye anaandikwa 5,000 per hour. Hiyo ni ubaguzi baya sana. So nikitoka pale, my friend, hii ni bunge ya mwananchi, sauti ya ground. There's one reckless remark inafanyika na Sifuna. I want to address Sifuna categorically. My friend, kuna limit ya your remarks. You are a leader. Sasa umesema hapa tu wa Kenya waban Sifuna from ever stepping here. East Africa sijui ifanye nini? Sijui waandikie CAF ifanye partnership ya kuhost hii mchezo na Watanzania. But I want to challenge nani Sifuna. My friend, FIFA ilikataa Atalanta ikasema haijafika level ya kuchezea mpira. Vitu gani Sifuna unaongea? Uhasama gani unataka kuleta kwa hii jumuiya? My friend Sifuna, trade imbalance between Kenya and Tanzania is very huge. We have 450 companies, Kenya companies Tanzania. Na 26 ziko hapa. My friend, such talks coming from a senator, unless Sifuna is overrating yourself. My friend, control maneno. Sisi msimamo wetu kama bunge ya wananchi youth wing ni ya kwamba jumuiya iko imara, hakuna mtu anatishia mwingine, biashara tufanye, tumeoana, na kama hata malori za waruzi ziendelee kukam na tufanye biashara. Sifuna wewe, you are overrating yourself. Usilete hii chuki. Usilete chuki kati ya baina ya mainchi. Nikitoka pale, kuna hii mumea, bwana speaker. Mmoja wetu hapa anapenda kutafuna sana. Inaitwa Mogoka. Mogoka is a huge economy. Na kuna hapa mbunge wa Kilifi North, Owen Baya, alikuwa amepeleka mswada pale ati Mogoka ikiwa regulated. Sasa hii ame-withdraw na tulikuwa tumetegea hiyo mswada ikanyanga hiyo floor. Mogoka imeapply bana, mabonyanyo wako wa Mogoka wanaweza lisha wewe Owen Baya. Wewe with the entire clan. Usidharau Mogoka. In fact Mogoka inafaa to introduce Tanzania, Mairungi tunaileta Tanzania kama hii jumuiya iko serious. Mairungi tunaileta. Lakini hakuna venye sasa ati mtu mmoja mpia anapewa pesa kidogo napeleka bila kubani hiyo vitu. Hizo ni vitu gani my friend? Hii kama MP umekosa, kazi yako ni hapa Kilimani kuvuta unga na wasichana wako uchi. Usilete mchezo kwa wakulima. Merai imeemploy over millions of farmers na inasomesha watu na si drug. It has never been categorized as drug, Mr. Speaker. Nikitoka pale, watu wanaongea hapa maneno ya siasa mingi. Sasa hivi tumeongea hivi, parliament imeapprove IBC nominees. So uwanja inatayarishwa. So Gen Z, hata tukisema we are tribeless, we are nini, bwana watu wanajipanga. Na kusema we are tribeless does not mean that we are ashamed of our identity. Kuna mahali pia tumetoka. Na idea moja ya Ruto is to force a rerun and to field as many candidates as he can. Hiyo ndio plan yake kama hamjui.
Afiud nani na asimame. Na ako ina dilemma. Anashangaa, do I let wa Munyoro ambaye ama nini? Hiyo kitu inamsumbua. Wachana Gachagua na kuletea siasa ya mandazi hapa. Hiyo ndio kitu inasumbua huyu mtu. Sababu Gachagua unaweza keti uruke ufanye nini, but ako na numbers. Na hii game si sympathy. Waambia Kalonzo, this game is not about sympathy. Politics is about strategy, perception and numbers. Na mimi mkiendelea kucheza hivi, if you are not going to force 2 candidates in 2027, hiyo ndio njia yenye Ruto anaweza kuwa. You feud as many greenhorns as possible. Bro, jitayarisha wa Munyoro kukagua gwaride saa 2 asubuhi. He might be our next president. Matiang'i sasa wako pale, he is being micromanaged by mtu mmoja sasa. Unajua saa nyingine Mr. Speaker, John Walker anasaidia kupitia sana. Sasa no. Mamneno inaendelea pole lakini wa Munyoro bana, politics about perception. Hatuwezi achia mtu mmoja goons, umwachie watu na mawe, umwachie polisi gushi, umwachie zi wakora, then kwa meza unataka tena akupea hiki kitu. Bana siasa ichezi namna hiyo. Tafadhali. If you want to become the president of the nation, lazima uset the pace, ulete attitude uonekane. Nikimalizia Mr. Speaker, mimi nataka kusema Kenya iko imara. Umoja iendelee. Na this reckless remarks ya kwamba lazima ukae mrengo fulani ndio maendeleo iende kwako. Kwanza watu wa ODM muachane na Orengo. Si haya muachane nayo kabisa. Hamwezi kuwa mnafasi ati Orengo na hiyo masomo yote a support you push. Bana Orengo si lazima kuwa associated na mtu atijapata maendeleo. Mumeforce Profesa Mzima na intimidation. Huyu wa Kisumu mpaka anaandika ati barua kusifu ati rais ameleta. Maendeleo ni your right. Si lazima ati kwa msafara ya rais ndio upate maendeleo. Na siaya Orengo wewe ni senior council, masomo tupu kwama pale. Kitu kama ni upuzi. Don't intimidate Orengo. My friend speaker. Freedom of association. Na ukiona kitu mbaya. Honorable Boni, yes. Wajua katika jamhuri yetu ya Kenya kuna maeneo ambayo watu kuwapatia kiti kidogo hata ya director watashukuru. Si unaona watu Turkana vile walifurahi kiama ni IBC, simuliona kwa televisheni. Sasa maeneo ya Luo Nyanza na maeneo yale ya Turkana, kuna maeneo hawajawahi ona hata barabara. Wakipata hata mfereji, tapu ya mfereji watashukuru. Ama namna gani? Ama nadanganya? Sawa. So hata mkiona watu wale wanashukuru, ni vile wametengwa kwa muda mrefu. So wakishukuru hata mfereji, just nini? Bado analeta kitu. Bwana Speaker, as I'm winding up, acha ni respond. Okay. I want you people to suspend feelings. Feelings na emotions suspend. Hii kitu mnashida mkituambia the corner hapa amepewa ati marginalize. My friend, kuna kitu moja hajui sympathy na narudia. Competence. Either unajua kucheza mpira ama ujui. Si ya kwamba ati wewe kwani mko watu watano jamii mzima atunapewa chance na mtu anaweza cheza football apewe. Competence, regional balance, affirmative action should not apply anywhere. Where competence it is. So it is my prayer ya kwamba the koni siku alipewa sababu ati yeye ni mkutana. Akiwa is competent. Na macho yetu yote iko pale kwa the con. My friend, hii kitu nakalia inatokanga moto saa 6 usiku. Usicheze nayo. If you are competent enough, fanya kazi kwa udhabiti. Na hii story my friend ya marginalization speaker umeleta. Iko. Ukisoma historia. Hiyo kwa historia ni sawa, lakini hiyo marginalization inakuwa in your head. Miss Jona Lake Region Development wamekusanyika kusema venye wanaweza tumia maji ya Lake Region. Ama lazima pia Ruto wapange hapo. Nimesema kidogo bwana. Sasa my friend acha nimalizia na nipea wengine, lakini mentality ya victimhood. Kuna watu wanasema ati wametengwa. Bro, hakuna mtu hajatengwa. It is sometimes a mentality. Asante sana. Thank you very much.